nikuwe menre kwenu. Adeyo! Yati zaboro kukendo mapema. Adeyo! Kukalatima. Adeyo! Nasena nikuwe nani? Nikuwe nani yetu. Nairobi County. Nairobi County. Haya mimi sasa. Mimi nitafanya hiyo kazi. Yes. Nitaanza kusukuma. Yes. Mahali nitashindwa. Yes. Nitauliza baba mawaidha. Nimesema ni kuwe wemeni. Nini mmesa? Direct ticket kwako. Ni nyota. Direct ticket kwake. Mmesa amenipatia nyota. Aya sawa, nitafanya hiyo kazi ya women rep. Kazi ya kushughulikia wa mama itanishinda. Kushughulikia vijana wa Nairobi. Mimi nitasukuma hiyo kazi. Asante sana. Kulikuwa na kwani. Power! Power! Vijana power! Power! Vijana power!